5. Watu kudua chakula ndio sasa wameshafika. Ingieni CCTV siwashike. Yeah. My employees, my slaves. Msione nalia na kwa furaha na wala msione nacheka kwa furaha. Wewe kwanza. Wewe naongea na wewe. Jana unahesabu pesa. Na kanjo anakuona hivi ukihesabu pesa. Hiyo ni akili gani? Sisi hivyo mkubwa. Ni vile nilishika pesa mingi na siku. Pole, nilisahau sifai kuona. Wewe kila siku unasahau tu. Na yeye mwingine. Mtoto hata ali. Watu watajuaje huyo ni mtoto? Mbulia kama mtoto. Nyamaza. Nimesema ulie kama mtoto sio ngamia. Kanjo anakukimbisha. Unakimbia unaacha mtoto kwa street. Hiyo ni akili gani? Mkubwa, nikuchanganyikiwa nilichanganyikiwa. Mkubwa, mnyako mnyama nyenye nyenyewe nilichanganyikiwa. Uni nani? Surprise. Kirote. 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 Ah, never mind. I know you are tired. That is why I have brought you breakfast in bed. I know it is not easy. Eh? Kirote. Kwani huko na double body? Ati? Si wewe nimekuacha huko kwa bed kama nimekuletea breakfast? Hapana, si mimi ni pillows. Pillows? What do you mean pillows? Jana usiku nilikuwa nimesoka nikaongezea pillows. Ah. Shira. Sasa boy. Awiti, nimekaa huko juu nikaangalia maisha yetu nikaona we are foolish. Sisi wote wawili ni wajinga kwa sababu tunaka kwa hii nyumba, hakuna pesa, mashida ndio hizo zimetuangamiza hapa. Mimi nikaona nijishughulishe niende huko kwa soko kwa kazi yangu niangalie venye inaendelea. Unajua, hata marafiki watashangaa nilienda wapi. Nione kama mmoja hata angalau anaweza nisaidia tu pesa tudogo hata tuakwenda ushago. Oh, okay. Wewe ulisema hakuna mahali unaweza pata pesa? Ijani mingi ya witi. Hakuna, pengine niombe serikali. Wee, that's a great idea. Unajua hivyo? Wewe ukipata tu kwa serikali, usisahau your sister hapa. Itatusaidia sana. Sawa. We just feel okay, tutaonana nikirudi, si ndio? Haya, turus. Afua. Tu ushago utaenda peke yako. Yes, sijui. Ah, Kirote, hata kama unasema ni pilo, but it felt like a body huko. Sir, Krotas, mi niko kwa sone, saji kuwa bedroom at the same time, mi siya afro cinema. What is going on, Kirote? Of late umekuwa ukibehave very strangely. Mbona sikuelewi? Enyewe pia mi sahi, Krotas, njerewi, pengine ni mtoto. Nilikuwa naenda kukutengenezea breakfast itonde mezani kwanza. Hiyo breakfast ndio nilikuwa nimekuletea huko kwa bed. Ina sinda nitaendea mimi mwenyewe. Kirote, you're not feeling well, hata wewe unajua. Si umesema mtoto anakufanya usikii vizuri. Wewe ningoje kwa living room, acha niende nikalete na kuletea breakfast. Sasa enda ningoje huko yawa. Krotas. Kavinju kwa kazi yangu ndio unakuja kuvutia sigara. Hujaivuta sigara kwa maisha yako, kazi yangu ndio muone ukuje uvutie si uvutie sigara. Ni tear gas nilipigwa. Tia gas, kwa nini mimi sijaipigwa na tia gas hapo? Watu wengine wana beg vizuri tu hapo. Na huyu ni nani? Boss, huyu ndio ule mwenye anatushikianga saa ile tumeenda break. Ni swali nimeuliza tu, huyu ni nani? Ndiye mshikilizi. Mshikilizi ndio lugha gani? Mimi sikujui. Wewe ni ghost worker. Hata kwa files zangu hapo sioni jina lako. Mnajua mnanichekeshanga wakati mwingine. Wewe ingilia tu kazi ya mtu hivi.
Hii kidonda iko nani? Bulete umguo. Kwa nini kidonda inuki? Mtu akipita apate kidonda inuki atajuaje ni kidonda? Ni baridi. Kidonda baridi inukangi. Wacheni niambie kitu moja. Yenye mjui saizi. This is a legitimate business. Tunadanganya watu na ukweli. Hiyo ni kitu moja nataka mkae mkijua. Kwa hivyo msiniharibie kazi. Kamoto. Kamoto. Iko nini unakuja bio bio? Hawezi kuja pole pole. Ni kunoma. Kunoma ni kunoma. Mimi hata sijui kwa nini uliambia nene nikaibe. Nilikwambia ibe jue na jue ni mwizi mzuri. CCTV. Ili unipata bana. Hiyo kamera endo ibe ndio tena nitainunua. Usiki tunakwambia CCTV imenipata. Imepatikana. Na ndio maana ninakwambia wewe ni mwizi mzuri na kuamini. Endo ibe hiyo kamera uleta ninunue. Tuuzie mwingine. Nipate mwizi mwingine. Kirote, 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 ah, kirote. Aki Krotas, aki pole, pole aki, pole aki Krotas. Pole kwa nini, ni nini mbaya? Aki sikupenda kwangu ni kuchanganyikiwa na... Kirote, relax. Kwa nini, nini naendelea? Hiyo kitu umeona huko. Busu mama kwanza uniambi kama umekaa yawa. Wasiwasi, kuna wasiwasi aje ni nini mbaya? Hakuna kitu umeona bedroom. Hakuna kitu nimeona. Mi nimeenda kwa bedroom nikapata pilo mbili zimefunikiwa hapo kufungua nikafikiri ulikuwa unani prank. Hebu kula baby girl. Unajua you are eating for two. So lazima ukule ushibe. In fact asubuhi kila asubuhi unafaa kuwa unakunywa maji, unakunywa juice, unakunywa maziwa. Wacha stress. Stress si mzuri na pregnancy. Kuna kitu nafaa kukuambia. Na kitu mzuri. Ni nini hiyo mba unataka kuniambia Kirote? Soka, soka. Ni kupua? Shika sabuni. Na kwani ikonda aje? Hey, awichi sii ni biscuit. Amu, jambi. Mujo shivira mikuwa kinibeba kama mfana. Kwani wewe sio nifala? Ama sikuja na kupiga. Imagine mama ananifichia pesa ananiambia hana pesa. Mtu ana pesa anazanunua hizi vitu zote. Nipatie chakula. Chakula hata mimi sijakula. Acha uchoe. Sasa hizo vitu zote utamaliza. Wewe ngwambie vya mimi. Zile pesa zote zilizopewa na kifaru. Uligawia nani? Ah, wala mimi nikula wao kimeza. Kuna kwenye uso hapo itakuja leo. Awiti, mnakula nini? Kwani ni bashia nani? Wewe ni innocent, karibu. Muchi, zile pesa zenye kifaru nilikupa ni hata kuku. Anya kusaliti watu ni mbaya. Ah, sasa sisi tunakula, nyinyi mnakula kwa macho. Wale hizo matunda ziko hapo? Kwanza wewe, Nani alisema tuwezi afford hizo vitu? Wewe bidada yangu, ile gazi kijana. Karibu ba. Wow. Jane Rose.
Ni yako. Kwa hii list ya watu watano, kuna watu watatu wanaenda nyumbani leo. Ghost worker. Toka! Kavindu, leave! Toka! Janet. Annette. Ni Annette, mfanya kazi mbaya hata nimesahau jina yako. Shiti uwezi tufanya hivyo. Siwezi wafanya aje. No, siwezi wafanya aje. Nilikuhaya na mimi ndo nakufaya. Leave! Toka! Na ukiona mwenzako akinyolewa, kichwa chako kitie maji. Gashuna. Leave. Rudi Ruaka. Shiti yani unanifukuza na vile tumetoana mbali. Mbali gani tumetoana eh? Na nilikuwa nipelekane wewe wapi? Umechoto na Kiara towel na utambi ukaona sasa unaweza nifukuza, si ndio? Eh? Naenda. Na wewe hizo streets pia wewe utatoka. Competition inakubalika. Leave. Sawa. Kwani hujakula siku ngapi? Mchumi mama ananitesa. Ananiambia nganikule chakula kibaki na mara nyingi chakula huwa ibaki. Sio inabidi nimejitegemea. Na bono kodi. Na kwanza kwani plan yetu kufanya kazi? Ha, kufanya kazi ya wiki. Ngoja mshahara mimi niende. Uende uende wapi? Na kuna kutoa nyume benefit. Unajua mimi shifira najaribu kunifuta lakini hakuna kwenye naenda. Hautojua umekalia shifira. Mimi nikalia Janet atatuacha. Na pia anatreat kama slave. Huyo mama hawezi badilika. Unajua alikataa na pesa yangu ya viti. Wewe itabidi umekuit kazi huko. Hapana usikuit, utabaki umekuwa mjanja. Eh, hey, kuwa mjanja, enda ingie hivi ndani ya nyumba angalia kama kuna kitu yote hapo. Pita nayo. Kwani iko nini? Hapana, mambo ya uwizi wachana nayo, sio ulifanywa kafutwa kazi wewe. Sasa wewe uone huyu anafanyia shetani kazi. Ni watu mimi niko na idea. Gani? Na jini this time kikwambia kitu fanye venye nakwambia, sawa? Sawa. Mama lazima ata change. Mzae. Simekuwa kunoma jo. Huu mzee ameshinda tu kwa keja mazee leo yote. Ikabidi mzee sasa nidunge hema mpaka inue. Sasa mimi nikutuma udunge hema ama nikutuma leta chenye nikutuma ulete. Manyango. Asa ini numereta. Si ni kamera CCTV. Iko wapi ile vitu vingine yake yote? Haikuwa kipeke yake. Sasa mimi ningejuaje? Hii nyumba yangu. Lakini sasa tuko na hii kamera. Hebu niambie. Ndafanya nini usishikwe? Onyango. Utashikwa. Na utashikwa na utafukwa jela kamiti. Hii kitu iko wapi peke yake inakuwaga na hard disk. Eh? Mali la save hiyo picha ikichukua picha ila save kwa hard disk. Iko na footage yako yote. Umefanya kazi bure. Suli niambia ni ibe kamera. Ya CCTV, si ndio hii? Huu mtu nani ndio hii? Onyango, itakubini kupeleka shule ya. And I've counted the pieces. I hope unakumbuka vile tuliagree mambo ya kuku eh? Tulikubalianaje? Mguu, kichwa na damu ndio zangu. Good. Jamie. Eh, ameenda. Sawa. We. Huko chini kumejaa vumbi. Kuna chosha. Hebu tupatikane wewe. Unasema kupatikana? Mimi nimekuja hapa. Acha nishikashike kidhani wewe. Kura. Mungu, mtu anakutaka. Mimi acha nakuletea chakula pao kitanda. Wewe unajua nilimwambia nilikuwa mgonjwa kumbuki kitu nilifanyanga kwa so. Wewe utafanya tupatikane wewe siendelea kukaa hapa. Mimi sitajificha tena. Tuenda Meru leo. Oh, utaenda Meru afu nitakupata. Kirote. Kirote. Eh.
Haru, kacho jo nakuja. Sawa. Crazy woman, she's ruined my dress. Hey, akipore. Na venye ulikuwa smart aki. I have a lunch date with my mother-in-law. I can't go back na siwezi hata sizenda hivi. I'll just have to buy a new dress. This is very bad, very bad. Oh. Ni nini mbaya? No. I've forgotten my wallet. Lakini madam acha nikwambie. Unajua kuna mama anajua unaweza pata free dress. I'm not pregnant. I don't need a free dress. Simaanishi hivyo. Yaani na kwa bia kuna mali unaweza pata nguo za bure. Eh, wapi? Okay, na mimi vizuri kwa bia. Na by the way, you look familiar. Do I know you? Eh, nafanya kazi kwa hiyo protein yenye unaishi. Oh. So you're a maid. Oh my god. Akipole. How did you end up being a maid? No wonder you know about free dresses. Oh, no, I don't need any free dresses. Eh, sitaki, zinaweza kuwa na fleas. Wacha nini. Let me just call my husband to send me money. She's ruined my day. No. Kuna shida? Nashiki simu. Mimi nakwambia tuje tumpeleke hiyo praise. Tuende kuona madha induru kikaa hivi. Hmm? Si atashaga mtoto wake alioa bibi anakaaje? Twende tu madam. Yes darling. Of course. But come on Sherry. Ulikuwa nataka na ukuje 7. Ati traffic. Ay. Ya 2 hours. Pana harakisha, nimekumiss. Lakini ya bad character after kusaidia generous na hii maneno yako, next kusaidiwa ni mimi. Unataka kusaidiwa aje? Si mdosi wangu. Si wewe ndio ulikuwa umesema unataka kazi? Kama kazi imekushinda wachana nayo. Sio hivyo ya. Kama ingekuwa kazi yenye nafaa kufanywa ndio nashinda ingekuwa sawa. Lakini sasa huyu ananifanyia co-curricular activities ndani ya nyumba. Wewe unaona ukirudi kisi wewe. Endelea na hiyo jingo uko nayo. Sasa ya wewe unielewi ya mimi naumia. Sema. Kacho ndio anakuja. Haya sawa sawa. Najua. Nilikuwa nimejitolea madam kuosha. Hata pia ninaora. Utakuwa unafanya hivi kila siku. Aiti. Umeshidaje leo? Simba njoo tunasikia. Umekuja na kitu cha kupika? Wa, leo tumegonga mawe. Yule rafiki yangu nilikuwa nadhani ati atanipatia pesa. Ngo, mkono gamu hivi hakuna kitu nimepata hata sweetie. Lakini usijali tutapata tu. Alafu najua at least wewe madam mshagukunyu ni karibu unaweza tembea. I think kwa ndani kuulize. Leo umeosha oven? Sio shangi. Kwa nini? Nilikuwa nafikiria kuiuza. Na nyuma ya fridge. Ulipagusa hivi. Shifiri unajua vizuri sio shangi nyuma ya fridge, sio shangi chini ya kitana, sio shangi chini ya kiti. Nini? Ni venye nilikuwa ni. Kama uko na kitu kusema sema. Ni venye nilikuwa nataka kuiuza ndio tupate kitu. Unaona mashida venye zimetua dama hapa? Eh? Na awitu usikasirike ama usikie vibaya.
By any chance, unaweza kuingia kwa bedroom yangu? Hatuna chakula hapa. Hauna pesa. Naingia kwa bedroom yako kuiba nini? Uyo mama akifika hapa msikue na wasiwasi, nimwachieni enda deal na yeye. Alafu sasa mikasi yangu itakuwa kumdistract, kwa attention yake ni kuweke hapa kwa mbuga. Sasa huyu. Wewe ni na kuwanga. Ngoje muone. Habari yako madam? Nilikuwa nataka kujua kama Jendros amebadilika. Sasa? Haa, mzuri sana madam, habari yako? Kwa nini ulipata job huku, huko house number? Nilipata kazi huko house number 8 huko juu. Kwa nini unauliza? Kwa nini unataka kunifuatia kazi? Wasichana wana bo. Usijali, mimi am available anytime, niko available. Hai, hobi. Nini? Wa? What's wrong? Nini? Oh my God! Oh my God! Woi madam, yu nini umeva? Majirani! Kujali muwana u mama! Hai madam, kwa nini uchagua nguo gani? Si yenye nilikuachia hapo.